Wow, glory to God, I'm back again and I'm back again. This is Jeff Karaja Feelings back again with in a YouTube channel. And kindly. Angalia jina nyakudu uko pale kwa hiyo video yako. Kama hiyo jina nyakudu inaandikwa subscribe, ukifinya tu inabadilika rangi yake na inakuwa ya black. Ningekuomba kwa heshima, ile jina nyakudu liko hapo chini usaidi ya kulia limeandikwa subscribe. Press and press the bell. Usisahau kufinya bell. Ukifinya bell inamaanisha kwamba nikikupigia saidi naweka video yoyote ile utakuwa ukipokea. Sasa leo nimemletea hadithi tatu zenye nimepima kwa uzito mkubwa sana tangu siri yangu ya Freemason ianze. Watu wengi wamekuwa wakinipigia simu kuniuliza, "Hey Jeff bana, Jeff kuriadaje? Ningetaka kujiunga na Freemason, mtu anapitia prosesi gani?" Media Jeff Karaja Films mwenye amefikia watu 1450 kwa channel moja na ingine iko na 681,000. Na kumbuka ya tatu chini iko na 278,000. Tega sikio sasa nikwambie kutokana na studio yangu ya Freemasons. Mada moja alinipigia, alinitumia hadithi yake kwa email yangu. Nikaikagua kwamba nikaona ni haki nikuletee kwamba hii story umuhimu wake na usikie. Na kama wewe ni muoga, tafadhali usisikize story kama una uoga. Weka be courageous, be confident and weka Mungu mbele. Ukiweka Mungu mbele, ukiweka Mungu mbele, hatutaogopa. Finya.